Bueno, pero ya no me castigo. Nilikwambia nitakosa utajiri, nitakosa pesa, nitakosa mali mimi, lakini napata mwanamke mzuri, shemeji yako. Njoo msalimie. Kweli baba, hii ni nyumba na nyumba ya mtoto wenu. Yaani huyu ni rafiki yangu anaitwa Chuga, msalimie. Kweli mama, unaona nyumba na mavi hapo bata. Mimi nyo sielewi. Bebe, usideke bwana. Ana huyu hapendi kuona watu, hapendi kuona watu. Kweli kweli, hadi leo Chuga. Chuga ndo nimetamani yeye mpenzi. Wewe Chuga, kwa heri. Bebe, wewe ni Chuga, anaishi mtani kwetu pale. Una usideke bwana, msalimie kwa mwisho. Mwana sita. Ana de. Mwana ndani kumbatia. Mwana kumba, ni mwana kumba. Na karadeka. Chuga nimeopoa baba, hii dar salamu nzima ya kwangu. Wewe rafiki yangu Chuga. Ni mtu wa Arusha yule. Mtu wa Arusha. Naweza kuelewa sivyo sasa. Hebu tangulia mbele. Sopela chepele chepele. Pose kama pose. Mama Kunduchi. King Kunduchi. Kunduchi vipi? Sikuoni. Kunduchi nini bwana? Naona mambo, tunaona mambo tu. Baby, acha kudeka deka. Mke wangu anadeka deka. Kunduchi njoo. Huyu ni rafiki yangu. Anaitwa Kunduchi. Ndio. Kama sige Kunduchi njoo, huyu ndio Kunduchi sasa. Hata unasikia Kunduchi, huyu ndio Kunduchi. Unapasikiaga ndio Kunduchi mwenyewe huyu. Mzaliwa wa Kunduchi, mtengeneza Kunduchi, mwenye jina lake la Kunduchi njoo huyu sasa. Kunduchi mwenyewe. Kunduchi vipi? Salama ndugu yangu. Bwana, mimi niona maisha, niliona nimetafuta pesa, nimekosa pesa. Ndio. Nimetafuta kujenga, nimekosa kujenga. Ndio. Nimetafuta mambo maisha magumu makubwa zaidi yangu, nimekosa. Lakini Mungu akaona kwenye ardhi ya dunia. Wacha. Akasema King Pusi, nikupe nini? Barikiwa. Akanibariki. Zunguka aone. Alafu anadeka. Jamani, tuondoke. Kweli Mungu akunyime kila kitu. Akunyime kila kitu, unaona? Mungu akunyime kila kitu. Baby, Mungu amekunyima kitu kwangu mimi? Rembua. Tume. Astakafirula. Haya maisha. Yaani Mungu, ishibii baki kwa Mungu tu. Kunduchi, tutaonana na Kunduchi. Boss kama boss. Boss kama boss. Boss kama boss. Boss kama boss. Haya haya sawa. Kunduchi. Bossi. Usikuna tatizo, unazidisha kudeka. Sasa ni mdeke nani? Njoo. Kauga. Kamambo. Njoo, baby, acha usideke bwana, njoo. Usideke, baby, njoo basi. Acha na deka. Kago sishangae. Ndio nzima bwana. Wa marafiki zangu. Nda kama. Basi usideke. Kiaungu kwa kweli. Mungu kaona kiaungu. Kauga. Subiri. Kwanza juu.
mpaka chini. Akia Mungu mmoja. Tumefanana. Eh, mmefanana akia Mungu na kumemwacha kidogo tu. Kidogo. Eh, akia Mungu. Kauge. Baby, ana kauge. Anasema, "Abu subiri, ingetokea hivi kama unamuoa." Sisi bado. Anisha muoa. Akia Mungu, yuko nafanya ni areka. Mmoja ni areka sasa. Baby, una anachoka. Kauge. Hebu tuonane baadaye. Tuonane baadaye, baby. Basi mwambie basi hata nisalimiane. Ah, we. Ana shida baby, shida kidogo. Kimbose. Kaga, hebu nino anakasirika. Au marafiki zangu wale. Oh, na una marafiki wengi. Sio msina, wewe mpaka unachoka. Mimi ni kwa waziri wa mambo ya TAMISEMI na nini na takwimu. Bana tuondoke. Baby, yani wewe una dekadeka na wewe. Una dekadeka naye. Ah, tangulia basi tangulia. Afande! Kiticha. Vipi afande? Mimi nilikuwa nipo bwana. Njoo. Basi cha kudeka deka wani. Ah basi. Shika kiuno. Na shika kiuno. Afande. Bwana nilipotea ndugu zangu. Nilipotea. Tutaratibu tu. Niliona hakuna cha kufanya mtaani. Nikatafuta kazi nikakosa. Nikatafuta watu wa kunikopa mikopo wakakosekana. Lakini nimempata mwenye alienipa mkopo. Nimekosa kazi lakini Mungu akunyimi kila kitu. Lakini kanipa mama nivalishe. Mapanisha kwa juu. Shika katikati kiuno, Undo mke wangu. Undo mke wangu. Wewe unajua kufa au je? Wewe kufa? Wewe una matatizo. Be, wewe uko sawa. Msalimie huyo anaitwa Afande Kidali. Afande Kidali. Mama, msalimie na wewe. Salamu. Mbona unataka kumuua ndugu yetu? Wewe. Wewe utamuua ndugu yetu. Asikie sasa. Ni tuko tunaita tunasalimia tu. Tuko tunasalimia sisi tunaendelea na safari zetu. Hajisemi kabisa eti kwamba tunasalimia. Ah, niko nawasalimia tu. Niko nawasalimia. Hamna kitu kingine. Baby, hebu tangulia wewe, chagulie. Hujawapenda hawa. Hujawapenda? Afande, wewe rudi kwanza. Aya mama, baby, sweetie, honey. Honey, njoo. Usijumize. Eh, huyu. Ah, huyu katoka Tanzania. Moja kwa moja Magomeni. Baby, sasa tutaonana basi. Eh, niliwaita. Twende mama. Mambo ya mwezi mkamiliki nyinyi wenye pesa. Tunamikisa ambao tuna pesa. Wako kweli wewe? Eh, bana. Twende mama. Kweli bana. Ani. Hello. Ah, tutaonana bwana. Hey!